Nilishaoa na rafiki yangu. Na rafiki yako? Eh. What is this? Princess Zahra. Huh? Princess Zahra. Princess Zahra. And you are called Zahra or Sara? Sara. Sara. But you are Princess Zahra. Okay, but certificate imeandikwa Sara, but jinangu ni Zahra. Okay, jina lako ni Zahra. Do you have another tattoo? Like niko na fake tats peke yake nilikuwa nazichora kikoa high. Fake tats nilikuwa nachora kikoa high school. Iko wapi? Niko na hapa kwa mguu, hapa kwa thighs, nyingine niko nayo hapa. Unajua uzuri wa hizo tattoo na ubaya wao? Najua za picha, lakini nilisema nilikuwa nataka kuchora ya picha ya rose flower, but nikasema hapana, acha nichore jina langu tu, ama Muslim na ni haramu. Ya picha huwa inafanya kazi gani? Nilikuwa nataka kuchora, nikaacha juu nilikatazwa na dad na kila mtu kwa family, tattoo ni haramu usichore, but nilikuwa nayo desire sana tattoo since nikuwe primary in standard 7. Since standard 7? So niko na friend yangu alikuwa anachora tats, nikamwambia sababu kila mtu anakata usichore tats na ni haramu uchore. Lakini na kushow hivi, nyinyi huwa mnabonganga lugha gani? Tats, kuchora tats, hakuna kitu kinakamilika. No problem. I thought, how old are you? Niko 20. 20? Do you know the meaning of tattoo ambao imechorwa hapa kwa kitovu, chorwa hapa kwa paja, chorwa hapa kwa miguu na kwa mkono, zinafanya kazi gani? Hapana, sijui. You don't know? Do you normally follow teachings? Sana. Nilifundisha nikasema hii ya hapa ni ya nini? Hizi stars hapa zinakuaga za kuchukulia watu bwana na kusumbuana. Wezi kana bwana. Yeah? Wezi kana bwana na ni kuchukulia watu bwana zao. Na hii ya hapa. Pia hii ya hapa hivi, mwanamke akikwambia achana na mume wako na achana na yeye tu roho safi, jadi ukikataa atakufuata. Kumbe wao unanigeti. Alafu hii na hii ya kitovu msiji, lakini ya kitovu pia ni sawa na ya hapa, ni sawa na ya hapa na ni sawa ya paja. We ukiwa na boyfriend labda umuache wewe mwenyewe, yeye hawezi kukuacha, na watakuja wakikupigania sababu hawajui. They give you power to control men, but marriage no. It's true. Very true. Very true. You do control them. So you get power, you don't know where it came from, but you have it. You tell them it is over, but they will never tell you it is over. It is you who make judgment. Si leo niziue. Alafu niko na swali, please tu unijibu na kuomba. Uko na swali, unijibu tu na kuomba. Uko na nikujibu? Okay. Niko na swali. Kwani unamjua huyu? Hapana. Mwambie nyamaze, tuongee. Okay. Niko na a sort of, I don't know, kind of boyfriend, I'm a husband to be. Niko na pregnancy yake na imekuwa ikileta shida, nimekuwa mtu wa fujo. Okay, I used to smoke na yeye apendi hiyo, since he's a smoker tu, pia yeye anatumia drugs. Sasa nikikuwa huko nilikuwa gana sababisha yeye anatumia hizo, anatumia bangi, sigara, miraa na ana drink. Lakini kwangu ataki ni smoke na nilianza kusmoke 2014. So yeye ataki usmoke. Na anatumia na yeye mwenyewe anafanya hizo zote. Anatumia bangi. Na anatumia miraa. Na yeye ataki usmoke. Kwani anatakaje?
Yani nambeti saju kona boli yangu na dayu left hizo vitu zote sasa utulie kwanza sidai mto imenya na kaiwi. Ukiwa na boli yake? Yani nambeti saju nikona mimba yake. Eti kama uwezi kuacha hiyo kitu, then mina wewe ni hivyo. Ikaleta vurugu hadi kwa mama mkwe. Mamangu amtaki huyu kijana. Mamangu amtaki? Ananambia kijana roho yangu imtaki na hajawahi kumuona. Na amtaki kwa nini? Sijui, ananiambia tu roho yangu imtaki, mimi mtu mwenye anakula mirasi mtaki. Nikamwambia mama, pewe si uko na kijana anaitwa tu the same name na banangu, itarudi kwa huyu kijana wako, usiniambie utaki banangu. Utafanya nini? Nikamwambia vile unakataa huyu kijana na mimi ndo namtaka, pia kijana wako atakatililiwa na bibi kwingine. So mama wangu akatulia, bata ananiambia Sara, ukileta kijana sitakuja kwa boma yako, ukimleta kwangu kizaa sitalea mtoto wako, ujue vile utajipanga na life yako, utapata blessings zangu. Hautapata blessings zake. Sasa okay. Mimi chenye nalia neti, of course yeye ndo baba huyu mtoto wa halali huyo kijana. Mamangu ananiambia Mungu akubariki na bana mwingine tajiri mwenye atalei mimba, lakini kijana mimi simtaki, roho yangu jampenda. Huyu wako ana pesa? Ana do. Azi. Ana. Na sasa mama anataka chali yenye anado. Jo, na si eti anajua chali fine, ya mjui vizuri. Sasa lakini anajua hana do. Sasa na ananiambia shidangu si pesa, shidangu ni huyu kijana roho yangu jampenda, na mimi kasijapenda mtu simtaki. Dalili zangu roho yangu imemkataa, si kijana mwenye anakufaa mimi. Mko wangapi kwa boma? Okay, tulikuwa 4. Brothangu mkubwa alikufa 2019, alipigwa risasi. Alafu tukabaki watatu. Kwa nini alipigwa risasi? Okay, sijui for sure. Mrs. June ilikuwa shule, ilikuwa 2019 July. Ile unajua ni gani? Ile yenye mimi najua neti akukuaga fine kiakili, alikuwa mtu wa kushikisha na nini. So akukuaga mtu wa kushikisha. Kukula miraa. So alikuwa kama chizna. Inaitwa nini? Kushikisha. Mshamba utaniua. Sasa akapigwa risasi. Alikuwa gakaa chizi, alikuwa anatembea usiku, anaongea peke yake. Sometimes anasema ho, mama acha kunikanyaga mguu, ho, mama all the time anataja jina ya mama. Alafu alipigwa risasi na nani? Si alipigwa risasi na Sanse. Sa? Sanse. Nani? Askari, sorry. Ha? Sanse askari. Anaitwa nani? Sanse. Askari ama Sanse? Sanse. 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 Ni askari. Unajua watu wanaweza kuongea lugha mpaka ukachinjwa na uji, ama ukauzwa viatu vyako vikauzwa na wanakuongelesha. Sasa mtoto wangu, unajua bado nashtuka. Umesema polisi anaitwa nani? Sanse. Sasa wewe una smoke tangu ukiwa class ngapi? 5. Class 5 mpaka leo una smoke. Kwa hivyo ulianza kusmoke ukiwa na miaka mingapi? Nikikuwa na miaka ngapi? Class 5 nilikuwa na miaka 13 ama 12 vivi. Mpaka una smoke sasa ni around 7-6 years. Sasa huyu chali wako ambao hujui kama ni husband ama ni to be ama ni boyfriend, yeye ana smoke, alafu umesema hii inaitwa nini? Kushikisha. Anashikisha, anachoma. Kuchoma sawa ni gani? Kuchoma pia ni kuvuta. Kuchoma ndio kuvuta? Na nyingine? Na bado anakata maji. Yani ana sometimes analewa, sometimes anakunywa bata lei. Hiyo ndio kukata maji? Nashukuru Mungu nilikataa kufanya huduma Nairobi. Nashukuru Mungu.
Lakini pia ananitaga ghetto girl. Namwambia mimi si ghetto girl, ananiambia tu wewe ni ghetto girl, unaongea sheng mingi nini. Namwambia sasa hiyo ndio kitu mimi nimezoea, sasa nifanye nini? Umezoea nini? Kuongea sheng. Lugha ya sheng. Na English. Yeye anapenda hiyo sheng. Azi apendi, ananiambia ghetto wewe ni ghetto girl, mimi hadi nashuku wewe. Oh, anaona wewe. Anaona wewe ni ghetto girl. Ananiambia mimi sioni nikikana wewe kwa maisha yangu. Unizalete mtoto wangu mimi unilete, mimi sezani na wewe. Wewe unamtaka? Mm. Uko na hakika? Kidogo tu. Kidogo tu, lakini sikuizi roho yangu imechafuka kwake kidogo tu. Imetoka toka kwa maongezi yake na kiburi mingi. Ni mtu ako na kiburi. Na mimi pia niko na kiburi kubwa kumliko. Si ndio? So atinamwambia sasa ili awe bwanako, aache kiburi? Aache kiburi. Na wewe? Mimi kwake sinanga kiburi. Sasa akinionyeshanga kiburi, namwambia gani niko na kiburi kubwa kukuliko, musi nionyeshe kiburi. Asikuonyeshe kiburi. Huyo sasa ni mume. Namwambia gani? Unamwambia hivyo. Hajakuwa bwana, hajakuwa mume. Yeye ni baba tu mtoto. Sasa hakuna kitu yote kingine. Kwa hivyo aache hizo viburi vyake. Aache kiburi. Alafu pia kitu yenye roho yangu imemfanya nikamchukia kiasi ni juu ilifika mali akaanza kuninulia mkono. Sasa nikamwambia mimi chali yoyote mwenye ananipiga anakurushia mkono. Nikamwambia mimi chali mwenye ananipiga siwezi kana yeye, hadi mwenye ananichapa slap. So ni hivi, mimi kulea mtoto si shida, naweza kwa single mother, wako wengi kwa hii dunia. Yeye aende. Nikamwambia wewe sikia, afanye hivi, chukua huyu manzi mwenye ulikuwa unadai anapika na mamake mandazi, netie ndo unaweza kana yeye. Wewe mchukue, mimi sikutaki. Nikamwambia hivyo. Achukue nani? Achukue manzi fulani, kila saa alikuwa anasema jina yake hapo, eti huyu msichana anakushinda, mimi ndamchukua. Kuna manzi fulani. Alafu wewe ni manzi fulani. Mko mamanzi wangapi? Mimi sister wangu alinishikanisha na huyu chali. Sasa juu sister wangu alikuwa gana jamii, mimi niko kwa LGBT. Akakushikisha na wewe? Akanishikanisha na huyu chali. Sio wewe. Si mimi ndo mwenye nilijipeleka kwake. Kwa hivyo akitaka? Akitaka alegeze tu, hakuna shida. Aende tu, hakuna shida. Alegeze tu, lakini sasa juu niko na mimba yake, sitaki aende. Sitaki mtoto wangu alelewe na baba mwenye si babake. Kwa hivyo sasa unataka kuishi na mtu ambaye umpendi na unampenda? Simpendi na nampenda. Simpendi juu alikuwa ameanza kunichapa, na sasa at this young age mwanaume akaanza kukinulia mkono. Sasa mtapelekana naye wapi? Si tutashikiana hadi mapanga? Juu mimi akinichapa pia mimi namchapa, tunapigana. Wewe unamchapa? Kuna siku tulipigana, nikapasua TV ikaleta kesi. Mamake akanambia, msichana, enda kwenu pumzishia akili alafu urudi, juu msichana mwenye anavunja vitu kwa mwanaume usi msichana. Nikamwambia ni sawa, sistake fulani ndo alileta gafitina. Akaanza kusema aende sahi. Nikamwambia safari mimi ndo mwenye nimepangiwa, si wewe. So siendi leo, nitaenda kesho. Na ulienda kwenda kweli? Asikwenda, nilikaa alafu ndo nikakuja home. Then after kukuja home nikarudi huko tena kwa chali. Tuongee ukweli, umepanga kuolewa kweli? Ukweli wa Mungu. Nataka tu kwa peke yangu for sure. Unataka kwa peke yako? Sitaki bwana yoyote. Utaki bwana yoyote? Hiyo ndio ilikuwa kwa roho. Sasa huyu mtoi tutamfanyaje? Hiyo ndio ilinileta hapa. Nisizee mtoto mwenye mamangu kila sana shinda akiniambia. Sasa mamako yeye ako na si ako na hasi, ako na babangu. Ako na babako. Lakini wewe utaki kukaa na babake huyu. Akiacha maneno ya kunipiga tutakaa na yeye. Akiacha story ya kunipiga nitakaa na yeye. Na wewe pia ukiacha story ya kiburi? Nitawaacha. Kiburi nitaacha. Kiburi. Wewe umefika class ngapi? Nilifika form 2 nikaacha juu. Shule mingi nilikuwa naita Illuminati, Freemason na Sumba watoto kwa dom. So mamangu akanipeleka shule 5. Shule ya kwanza niliingia ni Shainas. School madhangu alikuwa na hizo maneno za Freemasonry. Alikuwa anataka kunipatia bangle. Sasa wewe uko na miaka mingapi? Miaka 20. Hii maisha yote ni yako? Jo.
Na huyu chali wako akona miaka mingapi? Pia yeye akona mbao. Akona mbao? Kwa hivyo sisi wote ni wa mwaka moja, mwezi moja, tarehe tofauti. Tarehe tofauti. Kwa hivyo mbao plus mbao 40. Umeshakomaa tayari. Anafanya kazi gani? Ni fundi wa simu. Fundi wa simu. Na wewe unafanya kazi gani? Mimi sina job. Mimi sasa niko kwetu nakaa tu. Sina job yoyote. Unakaa kwa ghetto ama unakaa? Nakaa Isli. Unakaa Isli? Lakini mimi nimekuwa nikijificha ghetto, sijakuwa nikikaa kwetu. Nalala kwetu na kula kwetu, lakini mambo zangu zote ni ghetto. Friends nini ghetto. Lakini si huyu Chali amesema wewe ni manzi wa ghetto. Hajadanganya? Asaki sana ni table. Jisa sasa hii mimi naenda kukua mama. Hiyo story za ghetto. Sasa ukiwa mama utaongeleshaje mtoto wako? Wewe mtoi unanigeti. Mimi naenda ghetto. Hapana. Saa hii ni saa ya kuchoma, ndio kushoe. Sasa utaongea lugha gani? Hadi jana nilivunjao madhabahu ya kuvuta bangi, lakini bado nilikuwa gana hiyo tamaa. Hadi nikashangaa nikasema wa nimekunywa damu ya Yesu, kwani Yesu atakapea mimi nivute bangi nini? Jana hadi vile nilala pale mali nalala na huyo madem, nilikuwa nawaelezea story yangu, nikamwambia nimekunywa damu ya Yesu lakini kichwa inanisumbua, inanituma kwa bangi kwa bangi, na actually for sure nilipata. Nani? Nilipata. Ulipata nini? Tire. Chi? Bangi. Jana? Wapi? Nilipatiwa na mtu anduthi. Mtu anduthi? Hapa hapa? Akakugaia kidogo? Ukachoma? Kichwa ilikuwa inanisumbua sana, Josi tuline nda kulala, hapana. Situlii, kichwa inanisumbua, mwili inanisumbua, nasikia tu naitaka tu. Na hiyo ni after nimeongea na huyu kijana kwa simu. Ulichoma na yeye? Na huyu mtu wa nduthi? Mlichoma pamoja. Sasa amekuwa bwanako? Hapana. Vipi? Yesi bwanangu, imagine mimi tangu nikuwe na huyu Chali sijawahi mcheza na Chali yoyote, adune zangu. Umekuanga na machali mangapi? Kama wangapi hivi? Okay. Ukweli. Ukweli nimekuwa na wale serious na wale non-serious. Wow. Okay, serious nimekuwa na mmoja anaitwa Maldin. Hiyo nikaachana na yeye. Lakini wale wanaokuja na wanapita kama mto wa fridge. Au wengine wakukatuna wao unawachukulie pesa zao na nivyo, hakuna story ya mwili. Sasa leo hii unafunguliwa. Wewe ukiwa mama at 20 utaongelesha huyu mtoto lugha gani? Nitamwongelesha Kiingereza juu I'm very good in English. Very good in English, yeah. Na ukakataa kusoma unachoma. Ukakataa sisi unaweza fungua kitabu yangu usomeone kama kuna mali niliambia mother sitaki shule. Mimi in fact nilikuwa nangangana sana. Hadi karipiti. Unaweza kurudi shule? Hadi nikaripiti. Ngoja. Unaweza kurudi shule? Naweza rudi chuo mimi ni chop. Class ngapi? Naweza rudi kama ni hiyo form 1 mimi nirudi na shida, ama form 2 mimi si bombo clutch, mimi si mjinga. Nilikuwa gana siko vizuri. Umesema wewe si bombo clutch? Bombo clutch. Ulikuwa una chop vizuri? Ulikuwa una get kama ngapi? Kwa gana pata B plus and above, B plus, B minus. Je, pata C con ama C minus. Alafu ukarudi sasa kupata vile sasa kuchoma constant na kuvuta na kushika mimba. Tufanye hivi, unarudi nyumbani kwa wazazi, hakuna ndoa. Sababu huyu si bwanako. Ni boyfriend ambao pia is also having fun. Najua utaniuliza mtoto utapeleka wapi. Wewe mwenyewe hata saa hii ukiambiwa uolewe hautakubali, sababu akili zako haziko kwa ndoa. Ziko tu kwa nifanye kazi mimi, niko na pesa yangu, nikae peke yangu. Utafanya kazi gani na hujamaliza masomo? Kazi ziko mingi, niko na connections mingi, unajua Kanairo kila kitu ni connection tu. Kazi gani? Kazi hoteli, kazi ya kuuza kiatu kwa duka interior. Yeah. Si interior shop ya kuuza kiatu. Duka ya kuuza kiatu? Kiatu special.
na hotels. Niko na kazi mingi yenye naningojea. Zina ku. Ngoje nipumue kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uko na roho ya mzazi, utamuona mtoto wako ndani ya huyo na utafanya uamuzi mzuri. Lakini ikiwa una roho ya mzazi, utaona msichana wa watu. Sote tunakubaliana kwamba huyu mtoto ni mwerevu. Na akiendelea na mambo ya kuvuta na kuzaa, atamalizia mtaani. Alafu atajiunga na wale wasichana wa kupeleleza peleleza na kuambia wale wanabunduki waende wachukue kule. Hivyo ndivyo watoto wetu hupokonywa nyota. Yule mwerevu anatoka akiongea, very intelligent, lakini sasa hakuna mahali anaenda, hana destiny, na yeye anafikiria kuuza viatu ni maisha. Hata mtu anayeuza viatu hataki kuuza viatu. Mimi niliuliza, sisi wa Afrika tuliumbiwa kuuza viatu na Wahindi wauze magari? Sisi tusome engineering na Wachina wajenge barabara na bridges? Kwa nini tumejaza university huko? Tuchome nywele, tutengeneze vizuri na macho, tuweke eye pencil na mpango wa kando aolewe. Unarudi shule, unamwambia mama, baada ya kujifungua mtoto anabaki nyumbani, unarudi shule. Wewe ni mtoto, unarudi shule. Sawa, sasa na ngoja, sasa nimechukua nafasi yangu kama baba. Sasa zile tulikuwa tunaongea, sawa, sasa ni baba, unarudi shule. Hata ukikataa, nitakupa roho, utarudi shule tu, sababu mtoto wangu ukimaliza maisha hivi, imagine huyu mtu hana haja na wewe mpaka mna discuss, wewe ni ghetto girl, tafuta mtu mwingine, kuna manzi mwingine, nizalie mtoi wangu, niachie wewe jisotu mwenyewe, wewe nayo usinipige, nitakusho. Sasa mnaenda wapi? Rudi usome na upate nyota. Amen. Maisha yako yatakusaidia na utaolewa kwa njia ya heshima. Amen. Na sasa kuna sponsorship. Number 2. Hakuna kuchoma. Hebu uliza hiyo nyingine. Sawa. Kuna sponsorship enye babangu anaambiwa na ndugu zake American Embassy inangojea watu. Na sasa ya kwenda America, lakini ndugu yake ako Jamaica. Hakuna kwenda America, unaingia form 2. Si nikienda huko pia naweza chop. Sipio huko kuna mashule. Kwani hapa hakuna shule? Kunayo. Unasoma hapa unamaliza form 4 ndio unaenda huko. Amen. Sawa. Umenigeti? Hapo poa. Unasoma unamaliza form 4 uende America kama unataka. Mtoto wangu, shukuru Mungu na kuongelesha saa hii na kufungua macho. Kuna watu wakikuona hivi anaona girlfriend, hata kama ako na umri kama mimi. Mimi nakusaidia kwa ajili ya kesho. Kuna wanadamu nafikiria wako na madevu ni wanaume. Na nitakwambia hii, kuna wengine hata ni wachungaji na hata kuchunga vile na kuchunga. Sawa, na sasa rudi usome. Wow. Maisha hayako vile mnavyofikiria. Sawa. Utachoma mpaka utachoma. Hakuna mtu alivuta bangi mpaka akawa president. Hakuna. Hakuna mtu alivuta bangi mpaka akashinda akawa CEO. Hakuna. Huwa wanamalizanga na risasi. Na wanaokuuzia wako na haja na pesa, hawana haja na kile kitakufanyikia. Hana haja na we, ni mtoto wa mtu, lakini mtu atakuuzia tu, hana haja. Ni kama wale watu ambao wanauza cocaine na heroin, hana haja naye. Pesa zako tu, yeye kule anakoenda ndio muhimu. Furaha ya mzazi ni ufanisi wa wanawe. Mwanangu ukifanikiwa, saa hii nimetoka kulipia mtoto mwingine 163,000 fees ya form 1 mpaka form 4. Sijui kwao. Someni. Siku moja tutatembea hivi.
Nyinyi amta tusaidia, tumejipangia mbele huko. Tunawasaidia. Sikudanganyi, mimi nimejipangia kule mbele. Lakini tamanio la moyo wangu nisije nikaishi nikiangalia maisha yangu. Yeyote anayekutana na injili na yohubiri, maisha yake yabadilike. Amen. Sawa sawa. Mimi kunihusu mimi, nilitoka huko. Nishapanga kule mbele. Najua hata mtoto wangu hata niletea pesa ananisaidia. Bana mimi nishajipanga. Lakini nyinyi mkifail, na mimi niko na hichi kipara, nimefail. Now I'm a spiritual father to you young people. That is why I'm here. Na naweza nikaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni na mtu mmoja, kwa sababu sikuongeleshi wewe, naongelesha teenagers mpaka wale wako 37 years. Kuna wengine watarudi shule kwa ajili yako. Kuna wengine walikuwa watoke nje kwa nyumba, lakini kwa sababu wameona hiyo program kwa TV, saa hii amesimama hivi. Pastor anaongelesha kijana wa umri wake. Anataka kujua huyu anachoma na anasema kwa TV. Huyu ni falaje? Mbona anashow watu hivi? Ushani get? Lakini mtoto wangu ufunguliwe. Rudi usome. Kuna mtoto mwingine nilimwambia mamake, huyu hawezi kaa nyumbani. Amepata C minus A na nataka kwenda university. Nikamwambia huyo mtoto, rudi form 3. Sasa hii ni second year University of Nairobi. Mashallah. Dadake anaenda university this year. Amepita this time. Wewe unarudi kusoma. Siku moja tutajipiga kifua na wale waliofanikiwa. Sio chakula tulichokula na mavazi tuliovaa na majina tulioitwa. Ufanisi wa watoto ndio ishara ya mzazi mzuri. Nenda usome. Boyfriend kwisha. Nimeivunja. Sawa? Mtoto unampelekea madhe. Madhe atatekea ya toi. Yes. Na maziwa. Okay. Alafu wewe unarudi kuchop. Narudi kuchop. Ha? Narudi kuchop. Yes. Na sasa ndugu yangu ako form 1 na amejoin form 1. Na wewe pia una join form 1. Listen to me. Nitaingia form 2. Sawa. Nisikilize mtoto wangu. Usiende na maisha ya mtu. Mm-mm. Unaniona hapa? The year 2000 tulikuwa vijana kama 50 kwa hiyo kanisa. Kila mmoja, hakuna mtu ambaye ako kama mimi. Hakuna. Kwa familia yetu tulizaliwa 8. Mmoja alikufa kwa tumbo, mmoja alikufa akiwa amezaliwa. Mimi niko hapa. Unajua hata jina la ndugu yangu mimi? Hata mamangu najua jina lake. Think about your life. Don't compare yourself to anybody. You came here alone, you will leave this place alone. Hata ukisoma na ndugu yako ambaye anakufuata, none of your business. Hata kuletea unga kwa nyumba. Umenielewa? See yourself, think about yourself. So, lakini najua kwetu first born wetu aliuliwa na risasi, akumaliza shule. Sister yangu alifika 7 akaacha shule, akapata mimba. Mimi ndio huyu. Mimi sikukataa shule, sijui shule ndio zilinikataa. Mimi sikwambia mamangu sitaki shule. Ni shule ndio ilikukataa. Mimi sikukataa shule, sikwambia mamangu sitaki shule. Kila shule inaitwa Freemason, Illuminati, sijui eti ho nini nini. Toka huko. Hizo vituko. Toka huko. Hautakuwa mdogo hivi kila siku. Siku nyingine utaketi kama huyu. Unaona sasa vile mgongo inaenda. Na bado anafikiria yeye ni msichana. Siku zina expire. Unaona yule vile ameketi? Na unaona huyu? Hivi karibuni tu in the next 10 years utakuwa hivyo. Sasa ndio nilikuwa nakwambia uniombe tu ndugu yangu amalize form 4 pia yeye mwenye ame join form 1. Yesu ni cha kwetu si. Nipe high five. You are a good girl. Amen. Ndugu yako amalize. Wewe umalize. Wanangu, muje msaidie mama na baba. God bless you so much. Amen.